Mchana na usiku, Komlatse Koto anaangalia msitu karibu na kijiji chake kusini mwa Togo, akitumai kuzuia sehemu inayopungua ya pori kugeuzwa kidogo kidogo kuwa sehemu isiyo na miti. Kwa miaka mingi wakazi wa kijiji cha Ando Kipme, karibu kilomita 65 kaskazini mwa mji mkuu wa Togo wa Lome, wamekata miti kiholela kwa ajili ya kuni na mkaa. Koto na walinzi wenzake wanafanya kila wawezalo kukomesha uharibifu huo, wakiwaonya wanakijiji kwamba kwa kudhuru mazingira pia wanadhuru maisha yao wenyewe. Koto ambaye kwa miaka miwili amelinda msitu unaozunguka kijijini kwake chenye watu wapatao 500. Kila mwaka taifa hilo dogo la Afrika Magharibi linakabiliwa na zaidi ya hekta 3,500 sawa na ekari 9,600 za uharibifu wa misitu, ikiwakilisha zaidi ya miti milioni 5 iliyoharibiwa. Kiwango hicho cha juu sana kimeongezeka katika miaka ya hivi karibuni, hasa kwa sababu kuni ni chanzo kikuu cha nishati ya kupikia katika 90% ya kaya. Gesi iko nje ya uwezo wao, wakati aina zingine za nishati hazijaenea. Upatikanaji wa gesi ya kupikia kwa Watogo wengi umezidi kuwa mbaya tangu mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine, ambayo ilifanya bei ya mafuta na gesi kupanda. Sebastian Baloki, mkurugenzi wa NGO ya Robinson's Vite Le Togo RVT inayojishughulisha na upandaji miti, anasema hali ni mbaya nchini humo na hakuna msitu uliobaki. Kwa mujibu wa ramani ya serikali, wizara imeagiza miche bilioni 1 yoteshwe ifikapo mwaka 2030. Tunajiambia serikali imesikia kilio chetu cha shida, lakini si upandaji miti pekee unaovutia katika RVT. Tunataka kujifunza jinsi ya kuifanya, jinsi ya kulinda misitu, jinsi ya kufikia lengo. Kanuni ya msitu iliyoidhinishwa mwaka 2008 inatoa adhabu ya kifungo cha jela kuanzia mwezi mmoja hadi miaka miwili na faini ya faranga za CFA 20,000 hadi milioni 1, takriban dola 31 hadi 1,560 kwa makosa yanayofanywa. Lakini nchini Togo, ambako 60% ya wakazi wa mashambani wanaishi katika umaskini mkubwa zaidi, ni vigumu kutekeleza sheria hiyo. Tulikuwa tunakata miti mingi kwa kutumia majiko ya kitamaduni, na hii iliharibu msitu. Leo kwa kuwa tumeacha tabia hii na tunatumia majiko yaliboreshwa, msitu unakuwa tena na unazidi kuwa mnene. Togo haiko peke yake katika bara hili. Takribani wa Afrika bilioni 1 hawana uwezo wa kupata chanzo safi cha nishati ya kupikia, kulingana na ripoti ya wakfu wa Mo Ibrahim iliyochapishwa mwaka 2022. Matumizi ya majiko haya yanachangia kupunguza matumizi ya mkaa. Kwa mfano, ukitumia jiko hili lenye kiasi kidogo cha mkaa, unaweza kuandaa vitu vingi nalo. Pia linapunguza muda wa kupikia ukilinganisha na majiko ya kinyesi. Kulingana na ripoti hiyo hiyo, uchafuzi wa hewa kutokana na moshi wa kuni na ulisababisha vifo vya Waafrika 500,000 kila mwaka. Serikali ya Togo inafanya juhudi. Operesheni ya upandaji miti ilianza Juni mosi kwa lengo la kupanda miche isiyopungua milioni 23 ifikapo mwisho wa mwaka 2022. Lengo la muda mrefu ni kufikia mimea bilioni 1 ifikapo mwaka 2030. Mashirika yasiyo ya kiserikali na vyama, huduma za serikali na makampuni kadhaa makubwa yanahamasisha shughuli za upandaji miti kwenye maeneo ya wazi huko Lome na maeneo mengine nchini. Kwa jiko hili lililoboreshwa, hatutumii tena mkaa mwingi kama hapo awali. Tazama, kuna vipande vitatu tu vya makaa ya mawe na maji yanachemka. Ili kuhamasisha idadi ya watu, serikali imewazawadia katika wiki za hivi karibuni wapanda miti tena bora watatu kutoka mikoa yote ya nchi. Lakini upandaji miti tena haitoshi bila kupunguza kasi ya ukataji miti, ambao ni vigumu wakati kutegemea kuni ni kubwa sana. Asia Gamba, Mwanzo TV.